Asante sana, Excellency Kalonzo Musyoka. Sasa tumefika kiwango nyingine, na katika hii kiwango tunataka tusikize viongozi wetu ambao wamekuja hapa Embakasi East Republic. Ya kwanza nitapenda kuinvite viongozi ambao ni members of parliament, kisha nitaita senator wa Nairobi ambaye ataita maseneta ambao wako hapa. So kwanza kabisa viongozi wote washatambuliwa, sasa kuna haja tena kuwatambua. Ningependa tu kutambua wale viongozi na chairlady wote na chairman wote na youth leader wote ambao wako hapa kutoka Embakasi East constituency, pamoja na majimaji ambaye pia ako hapa. So ninawashukuru sana. La pili, ningependa nichukue nafasi bila kupoteza muda kukaribisha waheshimiwa wetu kusema jambo. Na tumeketi na excellency Kalonzo Musyoka, na tumeongea, kuna mali anakimbia saa hizi. Kwa hivyo viongozi mkiwa hapa, tafadhali si vizuri kama nitakwambia ya kwamba muda imefika. So ukuje tu peane jambo, ile parting shot ya news, kwa sababu news ni 20 seconds alafu mambo yendelee, si hivyo? So ya kwanza ningependa nichukue nafasi kukaribisha mheshimiwa kutoka kule Kisii ambaye anaitwa mheshimiwa Obadia Barongo kutoka Bomachoge Borabu. Karibu mheshimiwa. Wana kanisa wa umoja, Bwana asifiwe. Ningependa pia kuongeza kwamba mimi pia ni mwadventista. Kanisa yangu inaitwa Getunwa huko Bomachoge Borabu. Bomachoge Borabu ni moja kati ya constituency 9 ambazo ziko ndani ya Kisii County. Na nilipatiwa salamu zao niwaletee. Mmezipokea? Nionyeshe kwa ishara ya mkono kwamba mmezipokea. Asanteni sana. Asante sana. Pole sana kwa kukata protocol. Pole sana, poleni sana. Kuna kijana wetu Gaucho kuja tu dakika. Pole sana mheshimiwa. Nilikuwa nimesahau, lakini ukue fupi, fupi sana. Okay. Bwana sifiwe. Najua sasa mimi niko pande ile nyingine, sijajua sana nini ya SDA, niko kwa Bwana sifiwe. Bora nikusifu Mungu, si ndio? Kwa majina vile nasemekana ni Calvin Sokoth, Gaucho Ghetto President. Leo jana nilialikwa hapa kwa rambi, na ndio maana nimeambia excellency uliniambia late, nikakuja na ile 4000 nilikuwa nayo. Mimi kitu naweza sema, His Excellency Kalonzo Musyoka iko posta amesema hapa, na watu wameanza kusema kwamba asadi clear, akaanza kuomba msamaha. Ufai kuomba msamaha. Faini yangu ameniongezea faini yake kwa kunipigia simu late. Sasa next time atanipigia mapema. 5000. Simpigie makofi. So watu wafai kuomba msamaha kuita Kalonzo the 6. Sisi tunasema ya kwamba yeye na baba Raila Odinga, sisi tumewategemea kupeleka hii nchi mbele. Si namna hiyo? Na mimi nakuomba Kalonzo Musyoka, kama kijana mdogo kutoka Islam, ya kwamba tunakuomba kama nakupigia magoti vile naupigia Mwenyezi Mungu, msiwachane na Raila Odinga ndio mkomboe hii nchi. Kwa sababu msipokomboa hii nchi, vijana wengi wamesapoteza hope. Upsa vijana wengi Kenya hii iko kwenu na Raila Odinga. Sasa mkiwachana, itabaki mimi na babu Wino na huyu senator wa Kitui na wa Kinamwago, tutaikomboa na tujui vile tutaikomboa hiyo wakati kifika. Ya mwisho nasema hivi, hii Nairobi iko mambo imeanza kukua, lakini mimi naamini Sifuna, naamini timu Wanyonyi, na naamini ndugu yangu babu Wino, ya kwamba watu wasikue na wasiwasi.
Wanyonyi babu wino wako kwa nyumba ngapi? Moja. Sina mna hiyo? Mimi najua strength ya babu wino, najua strength ya timu Wanyonyi. Mimi babu na Wanyonyi mtaniweka nicheze hapo midi pole pole ya Nairobi County. Kwa sababu iko mtu amemess na Nairobi County. Uwezi umiza wafanyikazi wa Nairobi kama hujawaweka mali wanafanyia kazi. Uwezi weka na wana Nairobi na PR mingi. Vijana wana kazi. Mimi nakuambia Wanyonyi na babu wino, Ops ya Nairobi iko kwa ya vijana wa Nairobi iko kwenyu. Mutatukombua ama mutatuwaza juu ya milima. Sina mna hiyo? Namaliza nikisema ya kwamba wangapi wamechukua salamu ya baba Raila Odinga? Wangapi wanasema Raila Odinga na Kalonzo Musyoka watutengeneza serikali inakuja? Mimi niko leo Kalonzo, baba akiniambia ni kwako, nitakuwa kwako mpaka Mwenyezi Mungu akuje. Asanteni. Asante sana Ghetto President. Wa pili, ningependa kuchukua nafasi kukaribisha women rep wetu ambaye anaitwa Mheshimiwa Rose Museu. Wacha nimpatie microphone hapa awasalamie. Asante na wasalimu kanisa katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Mtanikubalia nizungumze nikiwa nimekaa hapo kwa sababu ya shida nilio nao ya mguu. Lakini kanisa hili la umoja, nashukuru kwa vile ambavyo mwe